mtoto wa dada. Mtoto wa dada. Sema ehe nikupe udaku. Ehe nipe udaku mimi. Nikwambie tu kuanzia sasa mimi sio mwenzako. Wewe na tuko hapa wote. Nimekwisha kufanikiwa kimaisha. Kweli. Sema ehe nikupe udaku. Ehe nipe udaku. Kwanza asubuhi nimeamka asubuhi simu imeshajaa. Iko full charge 100%. Wewe huyu. Huyu. Kuna haja hapa kununua power bank? Haina haja. Haina haja. Haina haja. Sasa sijakaa sawa. Message ikaingia. Wewe mpendwa mteja. Aha. Kumbe mimi ni mpendwa. Aha. Kuna haja ya kumtongoza ex wangu tena? Haina haja. Unaona? Nikaenda kupanda gari. Nikapanda gari. Nikapata seat. Seat ya dirisha. Wewe. Ina kiyoyozi. Wewe. Kuna haja ya kununua gari? Haina haja. Mtoto wa dada. Mtoto wa dada. Gari inanipitia sehemu ninavyotaka. Wewe. Haipiti chini. Wewe. Inapita juu. Wewe. Kwenye flyover. Wewe. Kuna haja ya kununua ndege? Haina haja.